Naam, shukrani kwa kuchagua taarifa zetu za Darubini Weekendi jioni hii ya leo. Mtazamaji, karibu, taarifa ndio zinaanza sasa. Mimi ni Kamchemenza, wa ishara ni Byron Abuli. Karibu twende nalo hadi tamati. Moja kwa moja kwenye taarifa ya kusikitisha ni kwamba watu 13 wamefariki hii leo katika ajali saba tofauti katika kaunti za Kiambu na Kajiado. Sita kati yao wamefariki katika ajali tano zilizotokea katika sehemu ya Gitaru kuelekea Ruaka, ya barabara ya Western Bypass, baada ya mwanakandarasi kufunga upande mmoja wa barabara hiyo. Abiria wengine sita walifariki wakati tuktuk waliokuwa wameabiri ilipogongwa na gari la aina ya Toyota Prado lililokuwa likiendeshwa kwa kasi. Watu wengine wawili wamefariki wakati gari lao lilipobingiria likijaribu kukwepa kugonga mnyama katika barabara kuu ya Namanga. Mwanahabari wetu Ruth Wamboi anatukunjulia jamvi la Darubini Weekendi jioni hii ya leo. Ilikuwa Jumapili ya mikosi kwa familia kadhaa baada ya wapendwa wao kuangamia katika ajali za barabarani. Katika sehemu ya Gitaru kuelekea Ruaka kwenye barabara ya Western Bypass, watu sita walipoteza maisha yao. Wawili kati yao walikuwa madereva waliofariki baada ya magari yao kugongana ana kwa ana. Abiria wengine katika gari hilo walinusurika na majeraha. Kama ameweka diversion, anastahili kutumia feeder loads. Atumia feeder loads ndio apunguze hii ajali zinazoonekana. Watu wengine wanne waliofariki walikuwa wapita njia ambao waligongwa na magari walipokuwa kijaribu kuvuka barabara. Hiyo kuta kukiokuwa na footbridge ambayo ingiwekwa kila pahali. Kama pale ukiangalia kwa mbao, kwa mbao kukiwekwa footbridge, kwa sababu pale watu wengi huwa wanapita. Wakazi walimshutumu mwanakandarasi wa Uchina ambaye anakarabati barabara hiyo kwa kufunga upande mmoja wa barabara hiyo, hali ambayo ilisababisha mkanganyiko kwa madereva na wapita njia. Sasa gari zinatumika njia moja, watu hawako wamesoea hivyo. So mtu akiangalia barabara amsaidii ingine, anapatana na gari ingine. So tunajadiliana tujue vile tutasaidiana ili watu wetu wasigogwe sana. Katika eneo la Kamakis katika barabara ya Eastern Bypass huko Ruiru, watu watano walipoteza maisha yao wakati tuktuk yao ilipogongwa na gari aina ya Toyota Prado. Akapata gari ingine hapa juu, Nissan ilikuwa imesimama. Haa, tuktuk ndio iligongeshwa kwa matatu. Na hayo matatu pia kuna watu I think wawili walikufa hapo hapo. Nae Prado ilifanyaje? Prado sasa after kuamshwa, jamaa alikuwa salama, lakini unaona tu amelewa kabisa. Hakuwa yeye ameumia. So it's unfortunate that family limebaki bila breadwinner. Na the guy was very hard working indeed. Alikuwa tu ameamka asubuhi mapema kutafutia watoto wake. Naye kuna mwingine naye alikuwa amelala kukula mali yake, akaamua kujamaliza watu wichi. Mtoto mwenye umri wa miaka 11 ndiye pekee aliyenusurika katika tuktuk hiyo. Kamanda wa polisi katika eneo la Ruiru, Sisili Kemboi, alisema kuwa gari hilo la Prado pia liligonga matatu kabla ya kubingiria. Na huko Kajiado, watu wawili walifariki papo hapo katika eneo la Mzee Mombasa katika barabara ya Namanga katika kaunti ya Kajiado, wakati dereva wa gari la Toyota pickup alipopoteza mwelekeo. Tukasikia mlio wa gari, tukakuja, tukakuta gari ameshaanguka, watu wameanguka hapo chini. Kulikuwa kuna watu wanne, wawili kama mmoja amekufa tu hapa hapa. Kuomba serikali yetu kama wanaweza tusaidia, waweze tuwekea bumps ili ajali tuweze kuipungua. Juu kama wakati wa kiangazi wanyama wamekuwa wengi. Shida ni, yani hizi wanyama inawekwa kwa barabara. Sasa tukianza kuhepa, basi ndio hii balaa kama hii. Ruth Wamboi, Darubini Weekendi.